So mambo vipi, ladies and gentlemen, karibuni ndani ya Mkenya Marekani. Leo nimetembea hapa Florida na bila shaka nimekuwa nimewaletea hadithi kadhaa wa kadhaa. Nimeleta Wakenya wawili walikuwa pale kwenye Animal Kingdom, na nimepata sasa baba yao mwenyewe mwenye anawaundia hizi vitu, anawachongea kweli kweli. Karibu sana babu yao. Babu yao. Enyewe ni babu kweli. Mwenye swali mdogo anaongeleleanga. Eh, babu yao. Wow. Ulijipataje huku bana, unachonga hii mambo? Na wazungu wanakusanyika hapa. By the way, hii hoteli ambayo tuko ni ya Kikenya kabisa. Mpaka majina ni ya Kikenya. Jumbo House. Inaitwa Jumbo House. Tumelala hapa siku tatu. Nikapatana na Mkenya mwenzangu, nimeona hii leso actually ndio imekuuza. Kweli ile ya nyumbani. Ile ya nyumbani. Wow. Probably wacha watu wakujue majina zako, unaitwa nani, ulijipata aje hapa namna gani? Majina zangu, naitwa Dennis Katiwa. Kutoka Kenya, Machakos. Yeah. Na yenyewe tuseme hii imekuwa ni ngumu, kufika hapa ni ngumu, sio rahisi. Yeah. It's a long process. Wow. Lakini nilijipata tu. So hii talent ulianzia Machakos, Machakos. Hapo ulianzia wapi? Hii talent nilianzia nyumbani. After school. Yeah. Ndio nilianza kufanya hii. Yeah. Babangu alikuwa anafanya hii. Okay. So hii inaitwa jo sculpture. Yeah. Ni sculpture, wood carving. Oh, wood carving. Wood carving. Yeah. Na nika, so, kama unaelewa ni traditional kind of passed it down, nilijua kupitia kwa babangu. Yeah. Alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaenda na mwatch na muangalia vile anafanya tu. Unacheki hivyo, unachukua hivyo. Yeah, yeah. Alafu nikaanza kufanya sasa. Wow. So kasa, like kaendelea kufanya, nikatoka. Hakuna mambo ya class. Hakuna class. Nikatoka huko nyumbani, nikaelekea Mombasa, nikaishi Mombasa. Nikifanya hii. Yeah. Alafu baadaye tu Mungu akafanya mambo. Yeah. Wow. Ukajipata huko bwana. Ukajipata hapa. Sikujipata lakini That's one shibao. Oh. Yeah, I saw her. I saw her when I was coming over, and I brought this one today. Yeah, I brought it today over there, and I saw I'm getting it. Yeah, thank you. Yeah, thank you. My customers wamefurahia hiyo nini kitu amewanyongea already ilikuwa refu. Amewakatia na wamefurahia sana. Naona watu wanajazana hapa sana. Yeah, wanajazana, wananiangalia. Ni kitu unique. Ni unique. Yeah. Unique maana hii uwezo kaipata America? Hawezi. Uwezo ukapata mtu anafanya hii. Yeah. Isipokuwa sisi. Yeah. Ukikuta wengine wanafanya na zile ile machine. Oh yeah. Powered machine. Powers hizo. Yeah. Lakini sisi tunafanya na mkono. Question for you. Yeah, yes. You work here, right? Yes, I work here. Do you get to keep that too? This one? No. The wood. The wood? The mess? Yeah. Oh, what do you mean? This one. I mean, of course, right? You get the wood chips? Yeah. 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 You get to keep it? Oh, this one or the walk? I don't keep it. I don't keep anything. It's for you. You can buy this. I do, I don't keep anything. He can give you for free, but you give money. this is for sale. When I finish it. Yes, I'll put it over there in the gift shop. Yeah. If you have money, you can come and buy. You got it. Yeah. That's what I do. I don't keep. I didn't figure that would be a good deal for you, right? Yes. I just met him. He's from my country. This my Kenya. Friend, he met me, so I'm trying to explain him how I started doing this or those kind of, you know. Yeah. It's a small vlog. So we're recording over there. He just started working on this. You're the tree insider? I'm joking. You are not. You know exactly what I'm talking about. Yes, I know. You just started like... Yes. Yeah, I started working on this two hours ago is when I started this one. And it takes about 5 hours, 6 hours. Five to 6 hours. Five to 6 hours. And did you put anything on it?
Yes, when I finish, I have to put the details and send down, send paper. Do you know send paper? I put send paper to get it smooth. Then after that, I apply. After finish, I do the dye. I put dye in the colors. So do you do all the day or do you finish tomorrow? Maybe I can finish tomorrow because I can finish today, but because of I can't see. So like, after everything's said and done, how much does it cost there? Like this size? Yes. Cost about $95. What? $95. 95? Yes. That's probably not bad at all. But it depends. It depends the details. Right. It might be this size, but a lot of details, so it will be higher. Yeah. So, so it if you want it right, so who actually decides on that? It's me. It's me who decides what you the price. The price yeah, I decide the price depending on what the time it took and the type so of wood. For someone like him. No. Take care. Wow. Yeah, so, sasa nikatoka huko, nikakuja, nikaenda Mombasa. Mombasa sasa nikafanya hii, mpaka sasa ikafika wakati wa kuja huku sasa. Mm-hmm. So ulipokuja huku, hii ni kazi specific ilikuleta hapa, hii kufanya kuchonga hii mambo? Yeah, hii ndio nilileta hapa. Wow. Yeah, your talent will take you far, bro. Yeah, sikuletwa kitu kingine. Hii ndio ilikuleta hapa? Yeah, hii ndio nilileta hapa. Yeah. Wow. Na ndio wewe saizi uko Marekani saizi. Sasa niko Marekani na waonyesha ufundi hapa wa kuchonga hizi vinyago. Maana wengine hawajui kama hizi tunachonga na mikono. Hawaelewi nini wewe umechonga na mkono hivi. Hawaelewi sasa wakiona. Ilikuwa mbao kawaida hivi. Ilikuwa mti kawaida na alafu unaona vile uko wanaangalia kweli unafanya ya. Hawafanyia mpaka wana oh ni kweli hizi sio za China hizi. Sio za kutoka China, sio za na ile uzito. Wanaangalia oh kweli. Yeah, kweli ni umefanya. Nimeamini sasa. Yeah. Wow. Unafeel hapa watu wana appreciate kazi yako than Kenya ama vipi? Hapa wana appreciate sana maana wakikuja hapa wananiangalia hivyo kama oh wewe ndio unachonga hizi. Kweli? Kweli hizi ni za kuchonga. Yeah. Wananunua sasa. Wananunua na tip. Sometimes wale wako najua si watu wote wanajua hiyo kutip. Tena watalii wabebangi pesa cash. Si ati wanakosa kutip kwa wana cash. So wow, what are some of the challenges kupitia hii job yenye unafanya? Challenges ni mingi. Challenges ni mingi. Like unaweza kuwa unataka kwa kuchonga kitu fulani. Na space ile uko nayo uwezi. Unaweza kuwa unataka kuchonga kitu kikubwa kama giraffe zile. Lakini hapa uwezi. Mm-hmm. Na unataka challenges ni mingi. Wow. Lakini sio hii ni sawa tu unajua ni, kila kitu iko na mambo yake. Na challenges na inakuanga na nini. So na wewe tangu uanze kufanya hii job huko America ni kitu gani imekufurahisha sana since like uanze kufanya umepatana na marafiki hapa? Hapa kitu imenifurahisha nimepatana na watu kutoka kila sehemu ya nchi, sehemu ya dunia. Mhm. Nimepatana na watu kutoka UK, Australia, South America, wapi? Wote tunakutana hapa. Wamekutanika hapa. Naongea na mtu najua mnacheka. Yeah. Nawaeleza vile kule mnaishi. Yeah. Cheka mnafurahia tu. Wow. So hapa unakuanga how many hours hapa hivi? Hapa nakuanga kama kuanzia tuseme saa This is a basswood. Bass. Yeah, BASS. Yes. Whoop. Sorry. He does that to the cats all the time, too. The show must go on. Yeah, to cause I'm still recording. Wow. So, ebu nikuulize, hii kitu vile ulianza, kuna vile ulikuwa umepima na macho. Unajua,
Yeah, napima na macho zingine kama siamini hiyo kipimo wa macho nachukua tape na napima. Eh, like unaona already shajiform kama monkey hapa man. Yeah, iko kama monkey hapa. Iko tattoos hiyo. Oh, oh, kobe. Ala. Bro, hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Alafu hii tool unaitaje hii? Hii tool inaitwa teso. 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 Yeah. Ni kizungu hiyo ama ama yani hiyo ni Kiswahili. Kiswahili. So kwa kizungu ni? Kizungu ni ADZ. A D Z E. ADZ. A D Z E. Oh, wow. ADZ. Yeah. Mimi kwangu hata mimi mwenyewe ni maajabu bana. I remember unjaona hii tu. Sijaona mtu akichonga hivi. Nimeona Eldoret kule natoka. Kuna majamaa walikuwa wanatengeneza ngazile za mawe. Zinaitwa nini zile? Oh, zile za mawe, soapstone. Soapstone. Yeah, yeah, yeah. Soapstone. Kuna zile zinatoka Kisii. Kisii. Yeah. Kulikuwa na majamaa pale walikuwa wanaundia wazungu bana, wanafurahia sana. Na ilikuwa actually inatokea unadhania ni usipoangalia vizuri. Ehe. Utadhania pia ni soapstone kama hii. So tofauti ni gani zikisha kuwa complete product? Because mtu normal hawezi tafaitisha kama ni soapstone ama mbao. Unaweza angalia kama hii, unajua unajua soapstone haina mlio kama hii ya mti. Hiyo ni kama mawe. Kuna soapstone pale na hata ukipiga hizi haiwezi kani. Unajua hiyo soapstone kama mambo sio kama ile jiwe la kawaida. Lakini ni mambo haiwezi katoa sauti kama. Kwa hivyo tofauti ni hiyo, unajua unaweza angalia hivi hiyo sio. Yeah, hii ni mti. Nimeona hizi creations ziko hapa sana nini Animal Kingdom kwanza kwa hiyo mti the tree of life. Nimeona hizi vitu ni wewe umechonga hizo bro? Sio mimi. Hizo ni fake, hizo sio. I know sio original. Sio hata mti. Mimi nilikaza ni kama umetengeneza na kimawe, ni kimawe. Kwa sababu ndani ni theater. Nimetoka huko ndani nimeshangaa sana. Ni theater kubwa sana. Wow. So hizi vitu mnashipa round ama tu ni hapa kwa hizi duka? Kwanza kuna Wakenya wako kama si hata kuna Wakenya wengi sana wanaweza taka hizi vitu. Hizi vitu tuna nini hapa tu hapa kwa hii duka. Oh, kwa hii duka. Kwa hii duka na ile nyingine uliona kule. Yeah. Na hiyo ni kwa kuambia Epcot. Yeah, yeah. Hiyo tuna nini tunafanya huko tuna supply huko kuna. Yeah. Kuna mali pengine tunauza. Wow. Hapa Disney. Disney pekee. Na so ulisema hapa kwa hapa hivi uko for how long like? Unafanya ngapa for how long, like what are your hours? Oh, hours. Na kama vile nilikuwa nakuelezea, naanzia saa 10 mpaka saa 3:30 mpaka kabisa. Sema ni kama 7 ama 6. Kulele hiyo utapata hiyo masaa. Yeah. So family wako Kenya ama mko nao hapa? Family wako Kenya. Yeah. Wanasemanga mzee yako huko na wachongezi wa vitu. Mzee yako. Ndio kuna watu wengine huko kwa Amerika wajulikani wanafanyanga nini? Wasemanga wako ofisi. Huko Amerika. Huko wewe. Hii ndio ofisi yangu bana. Hii ndio ofisi. Hapa na unakula na unakula kitu unapenda. Na unakula na naweza kufanya vile ninataka. Hii ndio ofisi sasa. Hii ndio ofisi. Sasa unaweza ukadharau ofisi. Huwezi kadharau ofisi. Unajua hii kazi challenge kama nilikuwa nakuelezea challenge ni mimi. Unaona wengine hapa wazungu wanakuja hapa na kuangalia. Unaweza kuangalia kwa sura huyo mtu ni kama unaona hii unaelewa vile namaanisha unaangalia hivyo alafu yani ni kama amekudharau kidogo amekushusha amenishusha sababu job nafanya na wengine wanakuja so appreciative wanafanya kuangalia hivyo wewe uko wengine wananiita wewe genius, you are talented, oh you are mimi nacheka tu nawe asante, thank you. So kama utu tu simba tu ndovu tunachukua how long kutengeneza utu? Saka unajua hapa kanaweza chukua muda maana hapa unasimamisha. Uongee na watu, unaongea na watu. Kanaweza chukua hii masaa yote. Maana unaongea na watu unawaelezea hii. Kuna watu wanakuuliza maswali na hata hawatanunua. Wengine wanauliza. Soma tu. Na kuna watu kukopi. Umepata watu huko wanakukopi kufanya hii kazi? Hakuna. Hakuna. Na ndio anakuangalia hivi. Hiyo na kichonga kama hakuna nini, naweza chukua masaa mawili ama matatu. Yeah.
Naona watu wanakuja wana, hey, ni maonyesho hii pekee. Watu wanaanga, wewe ni dizi ni mwenyewe pale mko hapa. Na nafanya magic hapa. Unafanya magic? Eh, ni magic hapa. Wow, wow, wow. Mbona jana nilipokuja hapa? Nilishangaa kwanza na hii hoteli because ni Kenya kila kitu, mpaka maandishi ni ya Kiswahili. Kiswahili, yeah, yeah. Kuna yani iko highlighted sana na mambo ya Kenya. Mpaka ananikauliza kama wanatanga wa Kenya hapa ndani. Cause nimeona kuna Rangers wa kutoka South Africa. Yeah. Na nika akaniambia kuna visa inaleta inawaleta huku wao. Kuna visa, yeah. Q1 program. Unaona yule. Ana ni wa Botswana. College program, yeye wao ni wa Botswana. Wa Kenya walikuwa wanaleta. Vina nilielezewa nilipokuja nikuta wa Kenya hawaingii, walikuwa wanakuja, lakini unajua mambo ya wa Kenya ni hivi. Ukora au na Nigerians. Wakakata. Wakenya unaona sasa shida yetu tunaribungu maneno. Mji wa jimu mwingi nawanya tunaribu maneno. Na kuna Wakenya wengi hapa unakuta siku place. Ni Kenya. Ni Kenya. Walikuwa ni Kenya kabisa. Kabisa. Imeandikwa na Swahili. Unapata majina mpaka kuna Mombasa. Mombasa. Kuna Nairobi, kuna nimeona train inasema inaenda Nairobi, Nakuru, Naivasha. Yaani ni Kenya kabisa. Ni Kenya. So tunge benefit sana kutoka kwa hii environment hapa. Yeah. Mbona jana ndani nyinyi mmeletwa pia na hiyo nini? Yetu sio hiyo. Yeah, yeah. Sio hiyo. Hiyo walikuwa wanaleta lakini wakaingiza ukora sasa wakakata Kenya. Wakaanza kuchukua Tanzania, Uganda. Yeah. Botswana hizo za huko chini South Africa. Zambia huko. Wow. Kuna Wakenya wakakata kabisa, hakuna. Wakenya ni wajuaji. Hakuna sasa. Wakenya sijui. Sijui Wakenya sisi. Sisi ni wabaraka na sisi bado. Yeah. Tuko na ukora mwingi sana. Ukora. Lakini sisi ndio tuko. Sisi ndio tuko. Hello. How's? Naona watoto wanakuja wana enjoy sana. Wanaenjoy. Yeah, wow. So mtu wengi anaweza kuja kukuona unless uende kule Disney sasa. Mtu wengi kivipi wanasema? Yaani kukuona kuoda hizi vitu. Lazima uode kupitia kwa Disney. Hawezi akakuja. Yeah, yeah. Kama kuna kitu unataka kuoda kuja wakati Disney ambapo choga oda hapo sasa, yeah. Ndio utajua vile utapata. Probably elezea watu pale unachongenga kule Disney ndio wakikuja hapo Mombasa Street wanakupata. Disney unaweza nipata hapa. Hii ni Jambo. Yeah. Jambo House. Yeah. Kuna Animal Kingdom Park. Yeah. Unaweza nipata Africa. Ehe. Sehemu inaitwa tuseme Mombasa tu. Yeah, kama yeah. Mombasa. Yeah. Huko Epcot unaweza nipata sehemu zingine inaitwa Outpost. Uh-huh. Outpost iko karibu na iko Germany na China. Nimepaona kwa ile bridge. Yeah. Hapo ndio naweza nipata hapo. Yeah. Yeah, na sio mimi peke yangu. Kuna iko jamaa kadhaa wa big up because wataona hii video. Yeah. Wasalimie because wataona hii video. Salimia kina nani? Au wenye mnakuanga nao like wabiga pia. Oh, jamani mwasalimia sana. Yeah. Tutie bidii. Ng'ang'ane sana, tutie bidii bwana. Mbali so, siku nzuri ni kumekauka bwana. Kumekauka eh? Tulidanganywa tuamke mapema. Tafute mahela, tafutela bwana. Hapo ni kabisa. So ladies and gentlemen, thank you so much for watching our show. Wakumbushe jina tena. Jina ni Dennis Katimo. Yeah, ukikuja hapa Jambo Dr. Mr. Dennis ama kule kwenye Animal Kingdom Disneyland, Disney World. Yeah, tuko Florida. So yeah, Wakenya wako kila mahali na wana prosper. Yeah, babu yao. Yeah. Cheers, may God bless you. Wacha tuwasiliane. Let's keep promoting Kenya. Tujenge jina poa bana. Okay, tusiharibu jina ya Kenya. Yeah, tusiharibu. Tusiharibu jina ya Kenya. Tujenge jina poa. Yeah. Na tutaweza kukula sisi na watoto wetu. Yeah. Cheers. Subscribe to our YouTube channel Mkenya Marekani. Okay, karibu. Asante.